Umepata hiyo kutoka kwa Rexa, nilikuwa ni request ya Jimhali. Sasa nataka tuingie katika studio za Drip Music and Pictures tupate Kati Konde. Na leo tuko na msanii wa kike. Manake pia wasanii wa kike wanainukia kwa kasi. Anajulikana kama Rawbeena Kenya. Semi sana, msikizie mwenyewe. Kwa poska maska nyagi chini. Ayo, ayo, this is Rawbeena aka the boss lady aka CEO aka MJ Syria, yani niko tayari for Kati Konde tunzetu. Kuumizwa na mapenzi and show me the side. Tokia niwe Rawbeena mimi, bado sijakuwa na mpenzi. Nangoja time yangu ifike ndo nione ya basi. Yani bado una sivu, bado unachambua, bado unaangalia umri mdogo. Katika size kwa umri wangu, kama nimeshai date mtu mkubwa kuliko kwa kiumri, bado yani naogopa kidogo. Kama kuniliko, kama unajua, kama miaka miwili hivi, fresh miwili mitatu. Of course yani, hezi kwezi na date watoto. Kuna tunalingana miaka ama miaka mbili. Mimi naona ndo kama ideal age. Lakini unajua kunishinda umri, mimi nafikiria 50 na 7 bado. Sijavuta bangi kupenda kwa kupenda kwangu. Ila nimekuwa nimekaa na watu ambao yani unajua wanafanya mambo yao, mimi na fry tu sielewe kwamba ule mvuke pia unanifikia. So shy in a way. Sana sana mshike kutongozwa na presenter ama producer yani sana sana. Unajua unaingia mahali lakini kuna wale unafika alafu unakwambia ah wewe mara kwanza ulipokuja nikaona mtupe mistari mwenyuko kume ka ile sura ile ya ona, sahaya ninajua kwa hepa inawe, ila wameshawahi jaribu kunitongoza. Nimeshawahi date mzungu. Tenzi zile, nikiwa yani bado miaka kidogo kama ndo nimepita juu tu ya 20, 21 hivi. Nimeshawahi alikuwa anatoka Canada wakati huo. So, kizungu changu kibaya. Kwanza of course naanza na ngoma yangu inaitwa Kitabu. Maanake najua ni cha mapenzi, cha love kama kawaida. Nitaanza na ngoma yangu kama namba moja, Kitabu by Rawbeena. Hey yo, this is Rawbeena, unatazama Zuga Debe Show na Viannalicious kwenye Meru TV. Kana sisi. Record. Kitabu cha love my baby boy. Imefanya nikupende sana.